CAF Ahmed Ally. Kwema? Bwana, mimi nataka uniambie mafanikio ya Simba Sports Club katika anga za kimataifa. Mmekuwa mnafanya vizuri mara zote, mmekuwa kinara katika kuiwakilisha nchi. Katika miaka hii mitano ya Mama Samia Suluhu Hassan, mafanikio ambayo mmepata, unaweza kuelezaje Ahmed Ally? Kwa kipindi cha hivi karibuni tumepiga hatua kubwa sana kwenye michuano ya kimataifa. Na kupiga hatua hii huwezi kuacha mchango mkubwa ambao unafanywa na serikali. Yako mambo mengi ambayo serikali inafanya kwetu sisi vilabu, hasa kwetu sisi wana Simba, ambayo ni ya dhahiri na mengine ni ya ndani yanafanyika ambayo yananufaisha Simba Sports Club. Haya ambayo yanafanyika kwenye jicho la kila mtu, ikiwemo zawadi ya goli la mama shilingi milioni 5. Ukiangalia Afrika hakuna rais yote ambaye yuko na involvement, yani anahusika moja kwa moja na maisha ya kila siku ya mpira wa miguu ama maisha ya kila siku ya Simba Sports Club, ukitoa Mama Samia. Anafanya hivi kwa mapenzi makubwa aliyokuwa nayo na sekta ya michezo na mapenzi makubwa aliyokuwa nayo na mpira wa miguu. Sisi tumenufaika pakubwa. Msimu uliopita tumekwenda kwenye fainali ya kombe la shirikisho Morocco kwa kutumia ndege ya serikali ambayo imetolewa na serikali yake. Lakini yako mengi ambayo tumenufaika nayo, na ndio maana haishangazi kuona Simba Sports Club inapiga hatua kila uchao, hasa kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu nyuma yetu tunapata backup kubwa kweli kweli ambayo inatupa nguvu, inatupa morali, inatupa moyo ya kuendelea kuipambana, kuipeperusha vema bendera ya Tanzania. Ndio. Mimi nataka nifahamu kutoka kwako tu binafsi, katika hii michuano ya kimataifa, kitu gani special kwa Simba kwenu? Hata Simba labda iwe imeteteleka vipi, imeyumba vipi kwenye michuano hii, mara nyingi huwa inafanya maajabu, inawashangaza watu. Mna kitu gani special au kuna siri gani nyuma yake kwenye michuano hii ya kimataifa? Ni baraka tu za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameichagua Simba kufanya vizuri kwa Tanzania hii. Kwa hiyo hilo hata ufanyaje uwezi kuiziba. Kwa hiyo kiachia mbali juhudi na jitihada ambazo viongozi wetu wanafanya na misingi imara ambayo tayari tumeshaiweka Simba Sports Club, ndiyo ambayo inatufanya tunateleza tu katika hii michuano ya kimataifa. Lakini malengo yetu sisi ni kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tunapofanya usajili, tunapoanza msimu, kila kitu tunakifanya kuelekea katika malengo hayo ya kutimiza ukubwa wetu wa kwenye bara la Afrika. Na ndio maana tunafanikiwa. Tukisajili mchezaji, tunamsajili aje afanye vizuri kimataifa. Tukimleta mwalimu, namleta mwalimu aje afanye vizuri kimataifa. Na akiingia hapa anakuta historia kubwa ya Simba kimataifa, na yeye ana adapt yale mazingira ya kiushindani kimataifa, na Simba tunafanikiwa, tunakwenda vizuri. Ukiwa kwenye familia, mtoto wa kwanza akiwa na akili, ni rahisi kuwashawishi na kuongoza hata wa pili, wa tatu kufuata kile ambacho kaka madada anafanya. Ndiyo kwa Simba Sports Club, kwa kuwa tayari tumeshakuwa na role model ambaye ni sisi wenyewe. Hata wanaokuja huku wanawajibika na wenyewe kufuata mkondo ule wa Simba kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Ndio. Tulizungumza na Ally Kamwe, akasema wao ndio nembo ya mpira wa Tanzania. Kwa maana mafanikio yao ambayo wameyapata ndani ya Tanzania, lakini tunaona nje ya Tanzania mnaonekana nyinyi kufanya vizuri zaidi. Sasa tusaidie wewe, nani ndio nembo ya mpira wa Tanzania? Tukawaulize CAF. Kila mmoja akisema ataji hapa tutakesha. Kila mtu atavutia upande wake. Tukamuulize CAF, nani ni nembo ya mpira wa miguu Tanzania? Kwa hiyo assignment tunaiacha kwa CAF. CAF atatupa majibu. Au tumwambie bana CAF tupe orodha ya vilabu bora Afrika. Tutapata majibu kutoka pale kwenye orodha ya CAF. Kwa hiyo wala tusihangaike kwanza kumhoji huyu, tuwaite tu CAF. Au tu bana CAF tupeni orodha
ya vilabu 10 bora Afrika kwa msimu uliopita. Tutapata majibu. Tutapata majibu. Semaji, kumbe bwana wewe una siri sana wewe. Kwa nini? Manake umeshindwa kuwafungulia zako kodi. Bahati nzuri shabiki wa Simba Miraji mara moja akasema zile tattoo kumbe ni mifumo ile. Kocha akikasirika akifunua bega, kumbe Kibu anaelewa bwana unatakiwa upiteje. Na ziko siri nyingi. Tuendelee tukunywa mtori. Ziko siri nyingi za meneja Pantev. Sasa Jumapili ndio tunakwenda kuona sasa. Jumapili. Kwa hiyo Jumapili wewe pale ukikaa jukwani usihangaike kuangalia kiwanjani nini kinatokea. Fuatilia matendo ya meneja Pantev. Utaona mipango anayoifanya pale kupitia vitu vyake vya kitaalamu vya kisasa na vipya kabisa. Wewe ndio ulikuwa msemaji mwenye cheo cha juu kabisa Tanzania, semaji la kafu. Lakini sasa hivi umezidiwa cheo chako. Kuna semaji la FIFA. Unajisikiaje? Wamekupiku. Unachoka? Nanchosha. Nanchosha. Watu sasa hivi kimataifa Zulich. Basi tuache tu. Tuwasikitikie tu. Hao ndio wanafaidi. Shukrani. Asante sana.